wa Epra Daniel Kiptoo leo ametangaza bei mpya ya mafuta. Bei ya petroli imepungua kwa shilingi 7.21, diseli ikipungua kwa shilingi 5.09, na mafuta ya taa yakipungua kwa shilingi 4.49. Tupate taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti kawi nchini Epra leo hii imetangaza kupungua kwa bei ya mafuta. Epra ikisema kuwa petroli imepungua kwa shilingi 7.21, diseli ikipungua kwa shilingi 5.9, na mafuta ya taa ikipungua kwa shilingi 4.49. Nairobi petroli imepungua kutoka shilingi 206.36 hadi shilingi 199.15, diseli ikipungua kutoka shilingi 195.47 hadi shilingi 190.38, huku mafuta taa ikipungua kutoka shilingi 193.23 hadi shilingi 188.74. Mombasa petroli imepungua kutoka shilingi 203.3 hadi shilingi 195.97, diseli ikipungua kutoka shilingi 192.41 hadi shilingi 187.21, huku mafuta taa ikipungua kutoka shilingi 190.5 hadi shilingi 185.58. Kisumu petroli imepungua kutoka shilingi 206.12 hadi shilingi 198.97, diseli ikipungua kutoka shilingi 195.64 hadi shilingi 190.59, huku mafuta taa ikipungua kutoka shilingi 193.42 hadi shilingi 188.96. Bei hiyo mpya imetangazwa baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa amedhibiti uchumi na bei ya mafuta imepunguzwa. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Hiyo maneno iko sawa. Tunaelewana? Sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya. So relax. Ibi Kadeni, Runinga ya Lookup.